yangu. Bwana asifiwe sana. Amen. Unajua wewe ni comedian, nakujua tu. Hata vile macho inafanya. Unajua vile umeniambia Kiswahili. Nakujua. I know English. Yeah, I know you know English because Kiswahili nilisikia kuchenga. Juzi nilikuwa nakuangalia katika runinga moja. Nikasikia ukiimba na ile kikamba, kikamba kidogo. Nikasikia... I'm so cumbersome. Even now I'm looking cumbersome. Ni vile hawezi niona, niko yellow yellow. Yellow yellow. Na yellow, yellow. Kwa hivyo hata uko yellow yellow kama ndizi. Yes, nimeiva. How will they know umeiva? Unajua kitu moja, nashukuru Mungu kwa sababu amenisaidia. Kabisa. Kwa sababu kitu moja, MBC imekuwa ikicheza mziki wangu. Aha. Bila kujua wanacheza nani. Mimi naitwa Justina Sukao. Okay. Mimi ndio muimbaji ambao nimeimba wimbo unasema nataka niishi. Nataka niishi Yesu, nataka niishi maisha ya ushindi. Pia naona mnanicheza kwa TV hizo nyimbo zangu. Lakini mimi Mungu akanitoa kwa kibao moja. Nimeimba nyimbo 76. Wait a minute. Kwa miaka before, kumi. Wait a minute. Before 2020 it okay. Before 2020. 76 songs. Nimekuwa nikiimba kwa miaka kumi. Nilikuwa nafanya na Kijabe Hospital pale hospitali. Ndio nikaanza kuimba 209. Na Mungu amenisaidia kutoka pale. Nimefanya, saizi mimi ni self-employed. Wow. Na sasa wewe ni business lady sasa. Wewe ni business lady. Lakini msanii kabisa. Kambisa kambisa. We are grateful because of you. Do you know what? Mimi nilikujua zamani sana. Ulinijua tukifanya zile fellowship za Rauka. Ehe. Zile za K-Crew. Na nashukuru Mungu juu tulikuwa fellowship moja. Hakika. Kwanza ulikuwa fellowship gani? Ilikuwa inaitwa... Second? Tulikuwa tunakutana hapo ijara. Second chance. Come on. Second chance, yes. Second chance tulikuwa yes. Hapo. Yes, because now my life was going through a transition where I needed a second chance. You remember that time nilikuwa nimetoka kwa street, nimefukuzwa, sina mbele wala nyuma, Bwana amenikataa na nimeokoka na nimefukuzwa, sina mbele wala nyuma. But nikakuja kwa second chance, tukaanza kupewa hope pale na nikarudi kwa mziki, ndio nikatoa hiyo kibao ya nataka niishi. Kabisa. Na ndio God akakam through, nikafanya kitabu wakati tuko kwa ile fellowship, kitabu ya Rise and Manifest Your Potential. Nika pick my pieces. In short, wewe pia ni mwandishi wa kitabu. Yes. Ambacho kinaitwa nini? Arise and Manifest. Arise and Manifest. Yes. Wewe ambao unanisikiza siku ya leo. My listener, you have to arise. You don't know. Wewe utatoa 30-30 na ipik. Mungu akuinue, tumie tu hiyo njia ya kukuinua. And you become somebody who is known around the world. Yes. My because book inaongea kuhusu raising hope. Kuna wasee wameanza January. Yeah. Naomba Mungu, ukajue Mungu ako na mpango na wewe. Yeah. Anakuwazia mema. Kama uko broken, juu ya kwamba God anakutaka uendelee. Na nimeimba nikasema 2020 hauta sota, 2020 hauta kwama. Yani usikae kwa ile location ulikuwa last year ya kujihurumia. Come out of that Simba the Corner. That is all about my book. It says arising and manifesting your potential. Show what you have. People will accept. I showed my idea was 2020 nitamuona Mungu. Na sasa hii nimemuona Mungu. 2020 milango itafunguliwa. Milango imefunguka. Sasa hii niko MPCI Radio. God amefungua mlango. Niko county ya Nakuru, nimekuwa tour ya Nakuru na namshukuru Mungu nimekuwa kila TV, kila radio. Naona mkono wa Bwana. So wale ambao wako nyumbani na wako na karia na maybe umefutwa kazi 2019. Usivunjike moyo, nimekuwa 10 years nikiimba. Nimeinuka na kibao ya 2020. So kama uko pale na umevunjika moyo, jua ya kwamba failing is not making you to think that umeisha. Just start again, do something new. God atai-touch. God atai-pair picking. Hallelujah. Wacha kwanza tupate hiyo kibao 22. Nasikia naona watu wananiuliza hapa, wewe na hii wimbo itaimbwa saa ngapi? Wimbo ni saa hii tu. Wacha tuiweke. Oh my God.